Habari za muda huu tena ndugu zanguni. Kwenye video hii tuweze kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya grade settings kwa ngazi ya advanced level. Kwa hatua ni zile zile tu kama inavyofanyika kwa ordinary level. Acha tuone ni jinsi gani hasa ambavyo unaweza ukalifikia jambo hili. Kwa mfano, unapokuwa katika homepage hivi ama popote pale utakapokuwa katika kurasa yote ile, unaweza tu ukashuka chini. Ukishashuka chini, basi utaenda sehemu ambapo pameandikwa grade, pameandikwa advanced level. Utaenda kwenye settings, then advanced level. Baada ya kwenda katika sehemu hiyo, utakutana na sehemu pameandikwa grades. Kwa utabonyeza kwenye grades. Ukishabonyeza kwenye grades, utakutana na kitu kama hiyo. Umeambiwa please share this program with your neighbor school so that they can enjoy the same way as you do. Just tell them to register their school with its actual school name with the school registration number. Easy and simple. Student marks processing unit with the timetable creator, the best program in 2020. Katika hii paneli utaangalia by default mfumo wa NewVemo unakuwa na grade zake. Kwa mfano unavyoona kwamba F imeanzia 0 mpaka 34, D ni 35 mpaka 40, E ni 41 mpaka 49, na pia kuna D ambayo ni 50 mpaka 59, kuna C ambayo ni 60 mpaka 69, na kuna B ambayo ni 70 mpaka 80, na pia kuna 81 mpaka 100 ambayo inakuwa ndio A. Kwa hiyo kwa msingi huo pia tu unaweza kawa unaenda unarekebisha humu kulingana na jinsi ambavyo wewe unahitaji iwe. Umeona? Kama unahitaji F ianzie 0 mpaka kadhaa ni wewe mwenyewe. Umeona? Na pia tu hapa kuna misconfusion. Kwa mfano ukiangalia hapa kuna A, B, C, D, E. Hapa inatakiwa iwe S ambayo ni subsidiary, lakini usijali. Mfumo wenyewe unatambua kabisa kwamba hii 35 mpaka 40 yenyewe ni subsidiary. Kwa hiyo D tutafanya tu marekebisho kidogo, basi mfumo utakuwa unatambua kabisa kwamba hii ni subsidiary. Kwa hiyo hapa kama ni A utasema inaanzia kadhaa na inaishia kadhaa. Vile vile B inaanzia kadhaa na inaishia kadhaa, kama tu ilivyokuwa inafanyika kwa ngazi ya O level. Hivyo tu ndivyo ambavyo unaweza kufanya grade setting kwa advanced level. Na pia kama kutakuwa na swali lolote lile, unaweza tu katupigia simu ama kutuma ujumbe katika contact form zetu na kadhalika, au unaweza kucomment tu kwenye hii video. Pia tuta respond kwenye swali lako. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii ili uweze kupata kila update ambapo zinapokuwa zinatoka. Asante.